Hata ule mtu ambaye amechora na wale ambao wamekuwa ma engineers, wote ni wananchi na watoto wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Na tunawashukuru. Na tunasema ya kwamba mbele ya mwezi wa 4 mwaka ujao tutarudi hapa kufungua museum ambayo iko hapa na kufungua hii uwanja kikamili kwa wale wote wananchi wote watoto wa shule bila malipo waweze kutembea wajionee historia yao wajionee pahali ambapo wametoka wajifunze kutoka babu zetu na waweze kujua pahali ambapo wangependa kupeleka nchi hii. Ningefanya makosa kama singemshukuru moja kati yetu hapa ambaye tumekuwa tukiongea na yeye kutoka miezi karibu 14 wakati nilianza hii project ya Uhuru Gardens ambaye tumetembea na yeye hapa sana sana na amenipatia mawaidha Mheshimiwa Raila Odinga nasema asante sana kwa yale ambayo umetusaidia kutenda. Naonekana hawa wazee wanataka uwaongeleshe. Kuja uwasalimie jamani.